Mambo. Niko poa. Nani umepoa sana? Ah, niko. Kwani ulikuwa unataka niruke juu ndio ujue niko aje? Lakini mimi nataka biscuit. Ya pesa ngapi? Sasa nataka za kuna hizi, hizi. Na hii ni pesa ngapi? Hii ni pesa ngapi? Hii ikiwa hivi ni 70 bob. 70 bob. Na iko ndani ya ni 70 bob. Ni suru, ni 70 bob umesikia? Si nataka kuangalia kwa. Umeona ni 70 bob ama unataka kuona kitu kingine juu yake? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Pesa 12. Sasa si wacha nionje kwanza. Ai uonje nini? Uonje na nini ndugu? Nataka kuangusha duka. Nataka ndalipa, ndalipa, ndalipa. Lipa ndio test, lipa ende na ukitest. Wacha tubebe tuweke simu hapa. Wewe lipa uende na ukitest. Sawa, wacha nikule kule hivi tu bana. Sawa. Ndalipa yote full. Ona kula, si ndio simu yako? Kula. My friend ukose kulipa utajua hiyo simu yako inaweza nunua hiyo kitu. Hey, ni tamu. Hey, harakisha unilipe mimi sitaki ukaekae hapa. Ona. Si unalipa? Si unalipa, si unataka kulipa simu. Harakisha mimi nimechoka kungojea. Unataka kulipa na simu, unalipa na simu. Hapo sio tamu. Wewe! Wewe! Rudi hapa. Nini bae? Umeba, umeba na umefungua. Umeba na umefungua. Na hiyo ni duka. Umeba na umefungua ni duka. Sasa hii ni kuonja ni maonja tu. Pata simu yako, Robata akija. Wewe leta simu. Niache. Wewe ni sawa. Bali unafikiri kuflash. Ni alone. Hata ikiwa kama mseti kweli nini? Wenda huko.